heart. Nimeamua nikupe wewe sweetheart. Hivi unaelewa mwanaume ndo kichwa cha familia. Yaani wewe ndo kila kitu. Kwa mimi siwezi nikakaa na mali zetu zote eti ninazilinda mimi. Like serious babe. Mimi mbona nikupe wewe kwa usalama zaidi na isiko kwenda zitakuwa safe. Take it. Relax. Haina haja mimi kukaa nazo. Kwa sababu ukiwa nazo wewe ni sawa sawa na kuwa nazo mimi. Na by the way naamini kwamba zinapokaa kwako ndo zinakuwa na security nzuri. Kwa sababu ni wanawake kinature pia ndio mapreserver wazuri kuliko hata wanaume. Mimi nina mambo mengi naweza ngachanganya kwenye mabasha yangu huko ya makesi, siku nikaondoka nikapeleka huko nikaanza kuzipoteza. For insecurity matters mama, kaa nazo wewe tu. I trust you very much. Sioni haja kama mimi naweza nikakaa nazo. Okay? Babe. Yes. You are the mother house. You are the manager. You are the bodyguard. You deserve to get this all of shit. Na nachotaka ukumbuke mke wangu. Sahau kuhusu ma challenge yote ambayo tulikuwa tunapitiaga huko. Ma clashing. Najua ulizichukua hizi kwa pressure ya kwamba mimi nataka nifanye jambo kwa sababu zile tofauti. Sasa nataka nikuprove this 100% kwamba I'm clean to you. Kaa nazo mama. Ficha huko, tokomeza huko, mimi nisizione. Sawa? I trust you mama. Nakupenda bwana. I love you too. Mimi. Kuna pasi mke wangu. Nimeiona. Okay. Nimetekwa. Mimi. Hawe. Kwa mapenzi nimetekwa. Hivi shoga yangu, hao wazee wa ndani wapo kweli? Maana toka asubuhi sijawaona. Mimi hata sijajua. Wasijua katufia uko ndani na sisi kunje hatujui. Na njaa aliyokuwa nayo sasa. Ila wewe waache mumu. Dagaa likiwaishia utatoka nje yenyewe. Shoga. We kipepeo. Mbona kama kuna ugeni mzito unakuja? Na ugeni unavyoonekana unakuja huko kwenye mabewa yetu. Ugeni wenyewe sasa. Unaonekana unaziki hatari, yani wamefubaa hao. Siji mafurushi gani yale maskini yule mwanamke aliyobeba. Jamani, maisha kuzidiana fadhali hata sisi. Aha. Sasa mima ndo naanza kupata akili. Usikute huyu mpuzi ndo kaleta visebongo humu ndani. Waloko masula mpaka maisha yao. Hivyo shoga yangu. Yaani huyu kaka mimi sikujua kama yeye ni dalali. Basi sawa, tuseme kweli yeye ni dalali. Anashindwa kutuletea watu wa maana humu ndani, Watu wenye mafuta, watu wenye riziki. Anazidi kutujazia nzi na minuksi humu ndani. Haya shoga yangu. Viumbe kama vile. Sisi tutaviibia nini vile? Zaidi ya wao kuja kutuibia vitu vyetu humu ndani. We mima, hivi umezingatia ile njia mpaka? Kama ina kitu. Hapa cha kuiba kipo shoga yangu. Za saizi jamani. Salama. Za saizi. Za saizi. Salama kaka, karibu. Asante. Mambo? Mbona nyewe mmewasalimia wameitika, mimi wamenikalia kimya, mimi sio mtu Umeanza sasa. Sasa nimeanza nini ukweli nisiseme? Wale ni wanawake na unajua siku zote wanawake sifa zao ni umbea. Lakini naamini kabisa majirani zako hawana shida yoyote, tutaishi nao vizuri tu. Kwa hiyo hiki pia ni chumba kina wapangaji.
Kama jinsi unavyoona hicho chumba huko kuna mpakaji mwenzenu siwezi katoka. Lakini chumba chenu ni hiki hapa hiki. Kwa mambo mengine kuhusu huduma ya baba ya choo kipo huko nyuma. Kwa mjisikie huru kabisa kama mpo nyumbani kwenu. Hapa ni hamna longolongo kabisa. Karibuni sana. Hebu Panduru, acha upumbavu. Karibu. Yaani saa hizi ndio umeweza kuja na kugonga mlango kabisa. Hodi. Wakati mwanzo unakuja kuchukua makaratasi yako, sijui mahati, sijui kitu gani. Umekurupuka kwa umeingia kama unaingia kwenye banda la kuku, sijui kibanda umiza au sijui banda la mbwa. Mama, wewe uone hata mtu nimekuja na furaha na wewe? Hata ushangae uogopi. Guess what? Nimetoka nimempelekea Hatima nyanya. Mama huwezi amini amezikataa. Yaani amezikataa. Kazi kataaje? Yaani ndio umekuja hapa mwenyewe unidanganye unipange. Yaani unanipanga. Sasa kwa nini nikupange? Mimi sikupange, yaani ninachokuambia hapa ndio kilichotokea. Nimempatikana mama. Wewe ndio usinipe mke wangu. Kuwa na amani. Alafu wanawake ndio wao wanalinda vizuri mali za. Mama, ameongea maneno hayo mengine hata sikuwahi kuyasikia kiongea. Mimi nilikwambia, mama Manyanya kanisamee. Si unaona? Unafikiri rais yangu hapo kama plan yake ilikopo sijui hata angeziacha hizo ateka zikataa kwa haraka tu kwa wewe unavyoona. Manyanya amenisamea, uzuri namjua vizuri. Yaani kama mpaka akakataa hati. Basi labda inawezekana kweli anakupenda. Wewe tena. Usisema Manyanya anataka hati, ana chochote, anakuchezea. Mama, mimi namjua mwenyewe. Uzuri Manyanya yuko hapa. Hongera wapenda nao. Kwa raha zetu. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaje na wapumbavu wa Mungu dunia ya Bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndio maana nalewa. Karibuni. Asante. Mheshimiwa, karibu sana. Madam, karibu sana. Mnaweza mkakaa tu kwenye viti. Hakuna shida. Irene. Wewe ni wageni? Sukari vinywaji kama juisi au maji? Sisi hapa tujaja kwa ajili ya kinywaji. Kilichotuleta hapa unakijua. Ungekuwa muungwana, ungekuwa unajibu simu zetu. Simu unakata, meseji ujibu. Kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kazi. Nenda wasikalete hivyo vinywaji. Sasa unajua kuna vitu vingine ilitakiwa tuvimalize tu sisi wenyewe. Ilikuwa hakuna haja mpaka kuja hapa nyumbani. Kwani ungenipigia tu simu ukaniambia ingekuaje? Na isitoshe mimi sio kama nilikuwa sina shida ya kuilipa hiyo hela. Ila ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria kuna kiela kidogo nikichukua niunganishe na ile ndio niilete kwa pamoja. Sisi hapa tujaja kwa ajili ya mjadala. Tumekuja kukupa taarifa. Una siku 5 tu za kukaa hapa. Unatakiwa utoe vitu vyako vyote ili kwa ajili ya kufanya mnada. Benki ipate haki yake. Siku 5? Yaani mnipe mimi siku 5? Kwa sababu gani? Mimi nimeshindwa kulipa.
Au labda kwamba sina hela? Si nishakwambia nilikuwa nasubiria tu kiasi kidogo niunganishe ndio nilete kwa pamoja. Sasa maneno yote yanatokea wapi? Mimi naona hiyo haiko sawa bwana. Mimi nadhani utaratibu wetu unaujua. Na wewe mwenyewe uliingia kwenye makubaliano. Na hivi sasa inaonyesha kabisa umeshindwa kutimiza utaratibu wetu. Kinachofuata ni nyumba kuuzwa ili benki ipate haki yake. Hivi ninachokisikia ndo ambacho umekiongea hapa au nini? Mdeme, kumbe ndo maana umenitoa hapa kwa sababu kuna vitu unanificha. Nyie, mimi ndo mama mwenye nyumba hapa ndani. Ninaomba mnieleweshe kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Taratibu dada. Sisi hapa tuko kazini. Mume wako alikuja benki kukopa mkopo. Na dhamana yake ni hii nyumba. Kwani akikwambia? Mimi nitegemea unajua. Maana hata saini ya mkeo yuko kwenye mkataba. Ndio maana mpaka leo hii tuko hapa. Benki imetoa siku 5 tu za nyie kuendelea kuishi ndani. Mmepewa muda mrefu sana. Mpaka sasa hakuna mlichorudisha. Kwa hiyo, hii nyumba inabidi iuzwe ili kurudisha thamani ya pesa mlioichukua. Nimemaliza. Tuondoke. Mtu unalondo. Hauweki wako. Napiga mahesabu mpaka miezi 6 uje uitoe. Inachosha. Mimi siwezi kwa kweli. Yaani kwa kweli ni changamoto kweli kweli. Mama, vipi? Mimi nakaa naona toka jamaa. Hapana baba, unajua sisi watu wa zamani yani jinsi tulivyolelewa. Kukaa na mkwe si mmoja. Kipengele. Mama. Wewe ndio unasema hivyo leo? Mama umezidi sasa. Wewe ndio kusema kukana na mkoko changamoto wakati mnatukanana huko ndani mmepunzika juzi na jana. Mama mko serious basi. Nake Mungu. Yaani, ngoja kwanza nikae chini ili nikueleweshe, labda utanielewa vizuri. Unaona bwana? Yaani nyinyi watoto wa siku hizi jinsi mlivyolelewa tofauti na sisi wanawake wa zamani. Yaani sijui hata mlilelewaje. Sisi kukaa na mkwe. Changamoto kweli kweli. Yaani hata kumwangalia tu hivi unaambiwa mwiko. Yaani ilikuwa ni kama pita chini nipite juu. Kabisa yani. Si unaona hata mfano sasa hivi hapa. Mume wako kaingia. Unashindwa hata kumkimbilia. Yaani sisi ilikuwa unamkimbilia. Mume wangu, unakula nini? Nikuletee maji ya kunywa, ya moto, au ya kwenye mtungi. Hivyo yani. Lakini nyie jamani. Ndio maana hamna hata maadili. Yaani mpo tu, hamna adabu hata kidogo. Tofauti na sisi tulilelewa bwana. Mama samahani kidogo. Maneno yako ni mazuri sana na yana ukweli mno ndani yake. Lakini sana pata kidogo ukakasi kwa namna ambavyo umeyawasilisha hayo maneno. Ni kama yanakupiga mwenyewe hivi. Kwa sababu kuna namna naona kifalsafa unajitukana mwenyewe. Pale ambapo unasema jinsi ambavyo mmelelewa nyinyi ilikuwa ni vizuri zaidi kuliko ambavyo wamelelewa hawa. Swali ambalo najiuliza hapa la msingi. Hawa wamelelewa na nani? Mathalan wife huyu aliyemlea ni nani? Sio kama namtetea wife, hapana. Lakini najaribu kugusa katika vile vyanzo vya malezi
ambazo ndio vimepelekea kuleta matokeo wa hichi kizazi ambacho tunakiona sasa hivi hapa. Kwa sababu kama ambavyo bibi zetu walikuwa responsible katika kuwatengeneza nyinyi, ndivyo hivyo basi nyinyi wazazi mlitakiwa kuwa responsible kuwatengeneza watoto wenu ambao ndio wake zetu wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema kwamba hawa malezi yao yana mushkeli, maana yake ni kwamba hayo matusi yanaanzia kwenu, nyinyi ndio mna mushkeli katika kuwalea kwenu. Au unaona haja hicho kipengele? Tuambizane ukweli sasa. Karibu. Saizi mkuu. Salama. Mama, shikamo. Maraba. Shemeji, mambo? Samanini kwa kuwavamia. Huyu ni mgeni wenu. Ameomba maelekezo ya kumleta hapa, kwa hiyo nimemleta. Afisa. Naam. Ndo hapo umefika. Asante sana. Haya. Jamani, niwatakie usiku mwema. Karibu sana bwana. Asante. Karibu kiti brother. Bila shaka wewe ni Mr. Manyanya. Naam. Mara kadhaa nilikuwa nikikupigia simu pokei. Maana nikapata maelekezo, Shaja kanileta mpaka hapa. Nilikuwa na mazungumzo sana na wewe kama hautojali. Ila ni private. Okay. Kwa hiyo baba tuwapishe? Mara moja tu.